Hao watu mtu walikuwa anaitwa Kinoti. He was a very notorious man. Nasi tulimsamehe. Akanibagia makesi chungu nzima. Akasema mimi nilikuwa na pesa yangu. Akasema pesa yangu 12.4 billion nimeiba. Akiulizwa ameiba kwa nani? Hakuna mlalamishi. Nani aliona akiiba? Hakuna. Kuna benki mtu alivuja? Hakuna benki imevujwa. Kuna mtu alipotekana na pastora? Hii mtu hakuna. Lakini ni mwizi? Ni mwizi. Wanasema hii mtu wewe funga yeye tu kwanza. Atatolewa na apili huko mbe. Sasa wanasukuma magistrate, wanamwekelea buduki kwa kichwa. Ati ndio anifunge mwaka 50. Unasikia? Sasa magistrate aliona hii kesi ya kuna. Akaweka siku ya kusikizwa ni baada ya uchaguzi. Nipigie makofi. Na wale watu ya BBP na DCI, kwa sababu walijua pia ni kuwekelewa, hata hao wakasema isikizwe baada ya nini? Ya uchaguzi. Sasa tukazungukana na hii watu. Sasa kampeni kifanywa hapa Nyeri. Huyu mzee ya kitendawili akakuja hapa Nyeri. Si mnajua ile mzee ya kulala? Mnamfahamu? Alikuwa ameambiwa ati amepanda mlima akakuja hapa Nyeri. Sasa akiwa juu ya gari akasema huyu rigadi huyu. Tukichukua tutafunga. Atafunga jela kuvia huko. Unasikia? Sasa wao wakasema bwana huyu mtoto wetu. Huyu rigadi ni mtoto wetu, msifunge, hatuwezi kubali, ndio tunataka. Sasa mjumbe mmoja anaitwa Kanini kwa rafiki yangu. Akasema huyu rigadi mnapenda. Kama mnapenda ni sawa. Sukichukua tutamfunga hapa Kengolo ndio mkuu mkimletea uji. Sasa vile walisema nitafungwa hapa ndio nimekuja kuonana nyinyi. Sababu sasa kama walichukua serikali si wangeendelea wanifunge. Si hata tumekuja kutembelea pamoja. Sasa nikaona mimi vile niko nje, wacha nikuje nitembee. Unataka nikuje nikuwa kutembea hapa? I want to encourage you. President William Ruto and his government wameweka mikakati kabambe ya marekebisho katika our facilities. Tukuje hapa tubadilike mambo ya ukulima, mambo ya manufacturing, mambo ya kutengeneza magari, mambo ya furniture, mambo ya courses. Ya kwamba ukitoka hapa, uende uanze maisha upya ukiwa na course yako. Na mimi nataka muweke bidii. Mtaweka bidii? Nataka muweke bidii. Na vile pia amesema tutasaidiana. For me, hapa muko na itaitakers. Na tumeongea hapa kwa ofisi, kuna mkutano nitaalika, tupange vile mnaweza pata maji ya irrigation. Tuweke ukulima hapa, hii jela ya Nyeri. To produce enough food for consumption here, to supply Kigajo Police College, na hii hospitali yote iko hapa. Na hapo mnaendelea to learn new farming techniques. Ndiyo mkirudi nyumbani, kwa sababu si mtarudi tu. Mtarudi nyumbani. Wengine ni miaka kidogo, wengine mkaekae, wengine pole pole, mtarudi.